nitakuachia. Haya, leo nakuja kuniambia kwamba tumbo linakukata. Sijui kuna vitu sio unavisikia vinakata kwenye utumbo hapo. Kwani umemeza vitu wewe? Sasa mbona sikuelewi? Au nataka anya zangu nikazitimize wapi? Na mimi nimejipanga kweli. Nimekula karanga, nimekula vile vitu vya Kimasai vyote nimevila leo. Ilije nikushughulikie mke wangu. Hai, nataka nipeleke hapa jaza. Au kuna mtu ambaye anakufikisha kuliko mimi watu useme hapo niambia hapa. So unakaja kumzungusha hapa kama mtoto mdogo. Mwagama, yaani mimi nakwambia naumwa, ananiambia nina mtu. Mbona huna huruma na mimi? Naomba kanitafutie dawa badala ya kwanza kunishuku. Yaani mume wangu, ulipaswa kufanya kazi kwenye kitengo cha migration, maana maswali yako kama polisi wa mpakani. Hivi, kwani hapa ni nyumbani kwangu ama serikalini? Mungu nipe uvumilivu mimi. Mori, yaani unanifanya nianze kuwa na tabia ambazo sijawahi kuwa nazo katika ukuaji wangu. Unanifanya nijione mgeni kwenye paa langu mimi mwenyewe kweli. Naomba nisikilize. Na kuomba mke wangu, acha hayo mambo unayofanya. Maana yakija yakageuka utaniona mbaya. Haya, kwa uzuri gani uliokuwa nao bwana wewe? Kwa wema upi ambao hasa unalionao wewe? Yaani ungetaka nikuone mwema bwana Salim, basi ungeleta nyaraka zote hapa nikaziona. Uniambie mke wangu nyaraka hizi hapa, basi ningeona una mema yako. Lakini sina chochote ninachokiona kwako zaidi ya mabaya na matusi yaliyojaa ndani ya mdomo wako. Na sikitika kukwambia labda hujanielewa. Yaani hujanielewa kabisa. Ujue wewe ni mtu wa ajabu sana. Tena sana. Yaani kuna tofauti na chui anayetamani damu ya mtu anayemfuga. Ndio wewe. Swadakta kipenzi changu. Yaani sasa umeanza kunielewa vizuri. Umeanza kunijua mimi ni mtu aina gani. Sasa ni mbaya sana kucheza na chui, maana muda wote anaweza kukurarua. Sara, mbona nichomea utami kwa katoto? Unajua kabisa nikifanikiwa nitakukumbuka. Mbona unakuwa kikwazo kwenye hili yangu? Gumbwa, heri gani unaoiongelea? Heri yako ni shari kwa rafiki yangu. Nimesimama kama mlinzi wa amani ya moyo wake. Gumbwa, kama una vibe la kutosha, baki kwenye ulevi wako. Huku kwenye hisia utapotea njia. Sasa mbona sikuelewi? Sasa mbona nimekaa pale kitandani na kusubiria mke wangu uje, lakini ndo kwanza uko na busy na mambo yako. Said, hivi unajua jinsi gani hivyo kumisi wewe?
Unajua kijisi gani nilivyokumisi? Yaani katika siku ambayo nimekupania leo, nikiwa na maswali yasiyo na majibu, ukachagua furaha yako juu ya hisia zangu. Nilijitoa sana mpaka nikasema leo ule ujana wangu wote wa zamani ule nataka nije malizia hapa na ushindi wangu. Sogelee kidogo hapa. Tuanzie hapa kwenye kocha. Unajua hapo mimi nafu. Nini tena? Naomba usiniguse kabisa leo. Tangu asubuhi tumbo inanikata. Nahisi kabisa nimekula kitu kibaya. Hivi unakumbuka jana uliniambia kwamba mafua ndo amekukamata kiasi hicho unashindwa kufanya kile kitu ambacho nilikuwa nakimtaja? Na juzi ukasema kwamba eti tumbo swili ni kitu gani, swili kitu bandama, swili nacheza, swili napiga indicator tumboni. Nikakuachia. Haya, leo unakuja kuniambia kwamba tumbo linakukata. Sijui kuna visu sio unavisikia vinakata kwenye utumbo hapo. Kwani umemeza visu wewe? Sasa mbona sikuelewi? Au nataka haja zangu nikazitimize wapi? Na mimi nimejipanga kweli. Nimekula karanga, nimekula vile vitu vya Kimasai vyote nimevila leo. Ilije nikushughulikie mke wangu. Hai, nataka nipeleke hapa haja zangu. Au kuna mtu ambaye anakufikisha kuliko mimi watu useme hapo niambia hapo. Lakini kwangu imekuwa machozi na majeraha moyoni. Nimechoka kupigania nafasi isiyo yangu. Nimechoka kuwa chaguo la mwisho kwenye maisha. Mwagama, yaani mimi nakwambia naumwa na mbele na mtu. Mbona una huruma na mimi? Naomba kanitafutie dawa badala ya kwanza kunishuku. Ngema huduma kitu gani bwana, unasema huduma kitu gani hapo? Nahisi kabisa kama kuna visu ndani vinapita. Sasa nikakutafutie dawa gani ambayo unatakiwa nikakutafutie? Kama unajisikiaje ile tumbo wewe? Naomba basi uende, najisikia vibaya sana. Mimi niko lazi kweli nikakutafutie dawa. Lakini mimi kwambia tu ule ukweli. Iko siku hiyo siku ambayo sitokuja kuitaja hiyo, ambayo ina jina kabisa hiyo. Nikija kugundua kwamba kunaye mtu ambaye naficha naye unapita naye huko, nikija kujua hapo ndio utakuja kujua mimi nani. Huu mtaa utaona mdogo. Hakuna anaingilia ugorofi. Acha kujifinya hapo ngakuchukulia dawa yoyote hapa upige hapo. Si unakula kitu gani unakaja kufakamia tu hapo. Mtu unakula mlo mmoja au miwili. Kula mlo mitatu, ujio unakula mlo mitatu, maana mlo mitatu unakula wenyewe. Ndio kama tumbo lishakujaa bisi hapo. Na hapo sio lingine hapo. Hapo unatakiwa ubebe ujauzito, hilo mchango. Lakini mkiambiwa tu kwanza mnajifanya watu kiba kiasi. Wewe, huyo boya yako yupo ndani? Jamaa yuko ndani. Amechoka na migogoro yetu ya kila siku. Lakini mbona unakuja bila taarifa? Unajua ameshaanza kuhisi mienendo yangu. Hawezi kustuka mpenzi. Sawa Luta, sikatai, lakini taarifa ni muhimu. Unajua hii michezo tunaofanya ni hatari kwetu. Tunatakiwa tuwe makini. Maulin, unajua wazi, sasa umekuwa adimu. Haupo kama mwanzo. Na namisi sana penzi lako ma. Nashindwa kujizuia. Inanibidi nije tu nikuone kipenzi, ha? Luta, unajua kabisa huyu jamaa yuko makini sana.
ila mipango yetu iko vile vile. Tunabidi kuongeza umakini mno. Yaani ujamaa ni hatari sana. Anyway, pia nimekuja ili kujua na mpango wetu naendelea jamani. Sungambio, usipokuwa makini unaweza usiambulie chochote. Wewe nenda bwana, anaweza katoka. Kobelo, mabegi yanazidi kukupanda tu kila kukicha. Lakini yule Sara sio mwanamke. Ile ni Zoruba. Nashindwa kuelewa Sara na matatizo gani. Si ni mizimu gani na muendesha, manake kila siku anakuwa na jipya katika kichwa chake. Gumbwa. Mama unisikilize mara mbili. Gumbwa unajisifu una mbio. Lakini pia jisifu na anayekukimbiza. Sara si mwanamke. Ila na jinsia ya kike. Kwa hiyo kitu sichokijua, mimi Sara nilimpenda sana. Nilimpa moyo wangu. Nilimpa mpaka pia nyama zangu hizi. Nikaja nikamaliza na mifupa pia nikamkabidhi. Hakuona thamani yangu. Hakujua jinsi gani mimi nilivyojitolea vyote ninavyompenda. Sasa na kwa ushangae ambaye unajisifu umepata. Inawezekana umepatikana. Endelea kusubiri chakula kwenye meza ya Ila. Nakuelewa unachoongea. Najua unachomaanisha. Lakini kwamba na imani kwa siku atabadilika. Kwa sababu naelewa ni upwaguzi. Usingeweza kumbadilisha. Na ndio maana nimekuacha makilomita mengi sana kwa nyuma. Sawa. Mimi kwangu ni bahari. Ni shakwa bahari. Sikai na uchafu. Kwa Sara kwa kipindi hichi kwangu ni uchafu. Angekuwa uchafu usingekonda kiasi hicho. Shemeji yangu mzuri. Mambo shemu. Poa, mambo. Kwema. Karibu. Asante, uko poa kabisa. Poa. Mimi nimefurahi kwanza kukuona. Na pili, ningetaka kukuambia kwamba shemeji yangu, pole kwa yaliyotokea. Pole sana kwa yaliyotokea. Na kingine, kuishi na kiumbe kama Gumbwa yahitaji uwe na kipaji, tena kipaji cha kupendelewa. Na hicho kipaji shemeji yangu unacho. Yaani sielewi hata huyu mwanaume anataka kitu gani. Yaani nachanganyikiwa siusilishe. Hapo ukiwaza sasa katika akili ya ukubwa, ukatizama kwa jicho la ukubwa kabisa, anachokihitaji ni roho yako. Anachokihitaji huyu mwanaume ni roho yako. Mwanaume ambaye ameoa anaijua thamani ya mwanamke, hawezi kufanya aliyoyafanya kwako. Hawezi kuja kutengeneza stori za kujitengenezea yeye apate pesa kwenda kurelax mitaani huko.
Yaani hata sielewi niongee nini shemu. Shemeji yangu, wewe ni superwoman. Yaani wewe ni mpambanaji. Nikikutizama hivi na mtizama ladies first, yaani wale ma ladies first sasa ndo wewe hapa. Na kukuthibitishia hichi kitu, mimi nakuunga mkono. Nitakupatia pesa 50,000 ili uweze kwenda kuirudisha ofisi yako. Asante shemu. Barikiwe sana. Hii bwana, hii tubarikiwe kwa sisi sote. Na ili tusiongee tu kwa maneno hapa, ngoja tufanye vitendo. Ngoja tufanye kitu kimoja hapa. Tufanye kitu kimoja hapa, tukae vizuri. Ewa. Hapa sasa nadhani tayari. Asante sana shemu. Nakushukuru shemeji yangu. Barikiwe. Tubariki sisi wote. Amina shemu. Na imani yangu na matumaini ofisi inarudi. Na hiyo ndo shauku yangu. Basi sawa, mimi nikuache uendelee kufanya majukumu mengine. Haya shemu. Karibu. Haya sana. Ndugu yangu, sasa tunafanyaje hili tatizo? Maana limeshakuwa tatizo sugu. Na sio siri. Mteja ni anapiga simu hakuna mfano. Na sijui tunafanyaje. Ndugu yangu Salim, ule jamaa ndo shaka, nishamalizana naye. Nimalizana na nimemaliza msala wote. Kwa hiyo changamoto hakuna tena. Na nilichogundua, wafanyakazi hawana changamoto yoyote. Changamoto ipo upande wako Salim. Na tunapoelekea Salim, hii hali ya kuwakata wafanyakazi tunawaonea sana. Na tuheshimu sana mabosi zetu. Hao wanaotupa kazi, wanaotupa ajira, tunasaidia familia zetu, ndugu zetu wanatutegemea kupitia hivi mnazobarika. Tunapodharau, tunajaribia sana. Salim, next time taingia mfukoni kwako, hatuwakate wafanyakazi. Sasa mimi ngoja nikwambie kitu. Sawa. Ujue hili jambo usipoliangalia kwa macho mawili na kwa utulivu, siku zote utakuwa unasema mimi na shida. Mimi kwa upande wangu hakuna shida yoyote. Shida ipo kwa Gumbwa. Pale ndo kuna tatizo. Na tusipokuwa makini na Gumbwa, hii gereji inapoteza sifa zake. Maana haikuwa na sifa za hivi. Mimi nilikwambia, huyu kijana unamjua? Huyu kijana sifa zake au utendaji wake wa kazi uko vipi? Ukasema ni kijana namjua, yuko vizuri, hakuna tatizo. Tazama mahekaeka anaotetea. Salim, matatizo ya familia yako ukitoka pale kwenye kiti lako, yaache pale pale. Wote tuna familia. Tukikusanya misongo ya mawazo ya familia, tuleta kwenye hizi kazi, utakuta baadaye ushushe kia boss. Inashushe mwenyewe. Yaani atizo. Yaani kwa nini tukikaa kuzungumzia kuhusu vitu vya kimaendeleo, familia yako hivi, familia yako hivi, getini weka hii dunia hii. Uliniacha nikiwa na maswali yasiyo na majibu. Wajinga ndio waliwao. Leo meza imepinduka. Gumbwa anahisi ameshika mpini, kumbe ameshika ncha ya kisu kitakachomaliza yeye na Kobelo. Maskini Kobelo bado anawaweseka kwa njia ya mapenzi, akiamini nitarudi miguuni pake kama mtumwa. Hawajui kama mimi ndio mwongoza hii filamu, na wao ni vikatuni vinavyoongozwa na vidole vyangu. Wamechelewa leo. Sala ameandika historia na kesho dunia itajua.
Hivi wewe Salim, hivi unaonaje mienendo ya mdogo wangu? Hivi analeta marafiki kutoka sehemu mbalimbali, anawaingiza humu ndani. Ye kama ana shida kuongea na marafiki zake, kwa nini asiongelee nao huko nje? Kwani shida iko wapi? Au tatizo ni nini? Kama marafiki wa katoto wanakuja na katoto wanakaa wana discuss mambo yao, wanaondoka, shida iko wapi? Kwa hiyo sasa hili limekuwa ni genge la marafiki, si ndio? Mimi sitaki na nimeshamwambia mara kibao, lakini wewe umekuwa ni mtu wa kumtetea. Sasa nasema hivi, huyo katoto na marafiki zake amalizane nao huko nje, sio ndani ya nyumba yangu. Sitaki. Yule ni mdogo wangu na ninamjua. Nimesema mimi sihitaji. Ni sawa, lakini kumbuka pia mimi ndio baba mwenye nyumba. Hii ni nyumba yangu. Si unanielewa? Kama ni nyumba yangu, muache basi katoto na yeye aenjoy, aje na marafiki zake. Alafu mbona ni wanawake wenzake wa dada? Angeleta wanaume humu ndani. Kwa hiyo umeruhusu kila kitu, si ndio manake? Kwa hiyo wewe unatetea maovu, si ndio? Basi sawa, mimi sitaki kubishana na wewe. Sasa nataka nijue huyo katoto awalete hao watu, nitajua, nitamrudisha huko nilikomtoa. Mimi si ndio mdogo wangu, nimezaliwa naye tumbo moja. Mimi si ndio anayeniuma zaidi. Sasa ngoja nitamuona. Kama yeye mwanamke kweli, aendelee kuleta marafiki zake hapa. Alafu nitajua hii nyumba ni ya kwako ama ni ya kwetu. Alafu kwanza unaanzaje kusema nyumba ni ya kwako? Mimi ni mke wako wa ndoa, tena ndoa takatifu. Unaanzaje kusema nyumba ni ya kwako? Hii nyumba ni ya kwetu mimi na wewe. Hakuna kitu chako hapa. Basi muache na yeye katoto aenjoy, Muache na yeye kidogo aenjoy, relax na watu wake wakae wazungumze. Bali liko wapi lakini hapo? Sikiliza nikwambie. Mimi nimeshasema sitaki. Sitaki aendelee kuleta marafiki. Sijui unanielewa bwana mkubwa. Alafu kwani wewe unamtetea sana katoto? Unataka kusema nini? Nimeuliza tu. Kwa nini unamtetea sana katoto? Haya, mimi nakuangalia. Oho. Gumbwa, si unanipenda? Nataka umuue Ruta. Unashangaa nini? Wajua nasimanga mapenzi yana nguvu. Kwa hiyo nataka unaonyeshe upendo wako kwangu. Katoto, Ruta mimi ni bosi wangu. Nitawezaje kumuua? Haja nikosa chochote. Kwa hiyo kama bosi wako, mimi nataka unifanye jambo langu hili moja la kumuua Ruta. Na mimi nitakuwa na wewe. Nimaliza. Kawa kivuli chako kila ulipohitaji mwongozo, lakini kwako nilikuwa kama si kitu. Mapenzi yangu kwako yakawa kama mzigo tu. Salma. Wewe umekuwa sasa. Shikamoo ya nini? Wewe unataka kuniambia mimi mambo? Unajua mimi na wewe ni kijana mwenzangu, tunajua sisi wote watoto wa 2000. Tuachane nayo. Mjomba kaniagiza mzigo wake. Eti unipe nimpelekee. Sasa Salma, unajua wewe ni mwelewa sana. Na kuna taarifa nimezipata hapa mtaani kwamba wewe ni binti mmoja mwenye akili mno. Yaani namaanisha kwamba unaweza kuficha siri hapa kwa sababu yani nilivyolala jana ndivyo nilivyoamka leo. Yani tena nashukuru kwa kuwa ni mwanamke. Na imani utakuwa na roho kama ya mama yangu. Salma, naomba kumwambia mjomba wako. Mwambie hujanikuta kiukweli. Sijakukuta? Yaani sijakukuta vipi wakati nimekuona? Mbona unataka kunifundisha uongo wakati nakuona kabisa? Ni kweli najua mjomba wako ana shida na hiyo pesa. Lakini hata mwenyewe pia na shida vile vile. Naomba kumwambie tu, naomba unistiri unajua. Unajua mimi
ni mtoto wa mwanamke mwenzio Kwa hiyo naomba tusitiliane ndugu yangu. Unataka kunifundisha uongo? Sikia nikwambie. Mjomba ana shida na hiyo hela. Ukiipata hiyo hela naomba umletee. Aswadata. Lazima nimletee kwa sababu afu nimefurahi sana. Yaani nimefurahi mno kwa kuwa wewe ni mwelewa sana. Unajua sema umekuwa. Haya mimi naenda. Pendeza mwenyewe. Salma, unajua una vitu vyangu wewe mtoto. Saida, usije ukaniambia kwamba leo tena itakuwa ndo vile vile kama kila siku unavyoniapiaga. Naomba isitokee leo, kwa sababu sikuelewi. Toka nifike hapa sioni mahaba yoyote unaonionyesha hapa. Unakaza kuning'ania hilo shati hapo ulilovaa. Kwani usilivue hapa? Si nimeingia ndani hapa, kwani usivue hizo nguo ulizokuwa nazo hapo? Mwagama, mapenzi sio vita. Hivi unanipenda au unanimiliki? Maana kila nikiwa na wewe unadai haki yako. Mimi nimekuwa biashara? Naomba leo usiniguse kabisa. Yaani niko ovyo. Si unanielewa? Na ukinifosi kitakachotokea utajua wewe. Sawa. Toto mleavu ndivyo wavyo. Hili ndo naliamini hapa. Umepata ujasiri gani wa kuzungumza na mimi kanitolea jicho? Pata ujasiri gani huu? Wakuongea na mimi hivyo umepata wapi ujasiri huo? Umenisahau? Natoka huko nilikotoka na kuja kuingia kwenye mlango hapa. Nilipolipia kodi mimi na unakaa wewe. Kwani sijaona sehemu zingine za kwenda huko? Kwa sababu najua tulizo langu la moyo ni hapa. Alafu kila siku najua naumwa. Iko mnachokuumwa kitu gani unachokiumwa wewe? Ni kitu gani hasa kinachoumwa? Kama iko kitu kinachoumwa kija hapa nikitibu. Daktari nipo hapa. Na kaza kunipiga karenda hapa kama mtoto mdogo hapa. Unanifanya kama mtoto wa kuku, nitanywa kesho nitanywa kesho. Ni kitu gani kinachokuuma? Mwagama, nimekwambia naumwa. Mbona sio muelewa wewe? Naumwa. Basi onyesha hata ishara mapenzi huna. Unakaza kukaa huko na mimi nakaa huko. Mimi dada yako au kaka yako. Tumezoea tumbo moja. Alafu kufikia unaweza sije kabisa msiniambia kabisa. Toa shati leo ndo nitakula kibubu leo. Tajiri. Bosi wangu mwenyewe mkuru. Niambie bwana Gumbwa. Mbona una furaha sana? Sio kama na furaha. Ila na huzuni sana moyoni mwangu kwa sababu kuna taarifa mbaya ambayo inakuhusu wewe. Taarifa mbaya? Una maana gani kusema hiyo? Unajua umwagikaji wa damu. Taarifa ya damu? Sasa si uniambie, mbona unajizungusha? Shida nini? Hebu niambie bwana. Nini tatizo? Naweza kukuambia lakini nahitaji kwanza pesa. Nina shida sana hapa nilipo. Gumbwa, mimi na wewe tunazuriana nini? Pesa mimi nitakupatia. Hebu niambie. Nipo serious. Ni taarifa mbaya sana. Na inakuhusu wewe. Sasa nadhani mimi nahitaji pesa tu. Ukinipa pesa, mimi nakwambia. Anyway, wewe niambie alafu pesa nitaenda kukupa kule ofisini. Wewe si unajua man, hapa sina kitu. Mabosi nyewe vigeugeu sana. Sasa nisikilize. Utavonipa pesa siku ya ofisini, na mimi siku hiyo nitakwambia hiyo taarifa. Ila fanya ima. Ni taarifa mbaya sana. Sina utani na wewe. Nadhani unanifahamu vizuri kabisa. Lakini
Subiri. Ndio fanya nini? Hivyo ndio ile jenda mbali. Akitukuta hapa itakuwaje? Ujue Katoto, wewe ndo faraja yangu. Sijui unanielewa? Wewe ndo mwanamke uliobaki kuitetea nafasi yangu ya amani. Mimi kuna muda nakosa amani. Kuna muda nakosa furaha. Furaha yangu ni wewe Katoto. Kwa nini lakini? Nikwambia kitu. Haya yote mimi naelewa. Si unanielewa? Ila yani hatupasi vizuri kuifanyia hapa nyumbani. Tafute sehemu nyingine huko tofauti na hapa nyumbani. Sio hapa. Hivi ndio mfano la kaingia hapa katukuta sisi tutamueleza nini? Au utamueleza nini? Ujue ni mwanamke mzuri sana. Yaani mimi nikikutazama ukiwa unaongea ndo nachanganyikiwa. Na waliokuita Katoto hawakukosea. Ukweli wewe ni Katoto. Katoto fulani kazuri. Katoto fulani hivi. Kwa nini lakini? Mimi nimeshakuelewa tayari. Lakini hebu jaribu kuelewa mambo yetu tutakuhusu kuongelea hapa nyumbani. Tafute sehemu nyingine huko, lakini sio hapa. Au unataka dada ajue? Naomba uelewe kitu kimoja tu, kwamba wewe ndio faraja yangu. Ndogo wangu. Majizima data. Sikiliza. Mamala umeingia naona wewe umejikausha. Ndogo wangu. Majizima data. Sikiliza. Mamala umeingia naona wewe umejikausha kabisa. Oya sikiliza, wewe sio mara yangu wala demu wangu kwamba mimi nakuona. Haya, mimi nige hiyo story uliyosema kulipa na hadithi. Tatizo boss, kwa mambo nyinyi mzingatii. Unajua mimi hapa katika hii karakana hii, naonekana mimi ndo mkosefu peke yangu. Mimi nafanya zangu kazi vizuri tu kule kwenye magari yangu. Vizuri kabisa nafunga zangu engine. Lakini kuna mtu anakuja kuniletea mimi habari zake za kishenzi. Wanasema mimi mlevi. Sasa boss, mimi mbona leo tu vizuri. Na kazi nafanya vizuri, alafu unajua mimi boss nikoroga pombe. Ndio nafanya kazi kwa umakini boss. Sijawahi kukosea trade. Nikifunga ni quick. Alafu sasa leo hii boss, naomba kitu kimoja boss. Unajua hapo kwenye hii karakana nyinyi kuna vitu mnahusu tu matusi peke yake. Naomba mruhusu hata kupigana. Mimi nimpige hata mtu kinondo kimoja kizito tu. Kimoja kizito tu, mtu hapo wote wamwage damu hapa pachangamke. Inawezekana upuuzi huo. Oya, nisiwe. Hiyo tutaizungumzia part 2. Nimesema naomba unieleze nilicholipiga. Haita kujizungusha. Lakini hilo zingatia pia boss. Yaani mimi wasinichokoze kabisa. Mimi sina undugu na mtu hapa. Ila sawa. Boss. Nisamee. Boss. Nakwambia ni kwa sababu kuna vitu wewe unanizingatia sana. Katika watu ambao wanazingatia mimi, wewe mmoja wapo. Naomba bosi Salim asikijue hili. Shemeji yake yule Katoto, kuna pesa anahitaji kunipa mimi ili nikuue wewe. Sasa mimi nawezaje kukuoa wewe maskini ya Mungu? Bosi, wewe unanizingatia kwa kila kitu. Yaani mimi katika watu ambao wanajua kunisimamia hapa mpaka leo nipo katika hii gereji hii ni wewe. Wewe usinge kwa wewe. Mimi ile puzi kama umeshanifukuza leo. Samani. Yule Simon ngoma ameshanifukuza mimi hapa. Lakini kwa sababu wewe unanizingatia mimi ndio maana nikasema mimi siwezi yeye angalia mikono yangu. Mimi naweza kukuoa wewe kweli bosi wangu. Mimi niseme nini hujanipa wewe? 2000, 3000, 10,000. Yaani kidogo kimyoso anizingatiaga bosi mpaka sasa hapa mimi hapana. Mimi niseme nini hujanipa wewe? 2000, 3000, 10,000. Yaani kidogo kimyoso anizingatiaga bosi mpaka sasa hapa mimi hapana. Sikiliza. Nitakupa maelekeo.
Niambie ulichonitia. Nimeitikia wito wako. Kwa nini umenitia maeneo haya? Wewe Sara, naomba ushike kiswitch na uweze kuniua. Nilikupa moyo wangu wote bila kipimo, nikawa kivuli chako kila ulipohitaji mwongozo, lakini kwako nilikuwa kama si kitu. Mapenzi yangu kwako yakawa kama mzigo tu. Usiku nalala na machozi kimya kimya. Kama moyo wako unaweza kusurvive na unaweza kupata furaha, lakini sio kwa Kobelo. Siwezi kuishi duniani nikiwa namwangalia mtu ambaye nampenda ana survive na analizika maumivu yangu ambaye nayoyapitia. Naamini huku ni sehemu nzuri sana. Ukichukua kiswitch na kuniua, sidhani kama utapata kesi hata ya mauaji. Uliniacha nikiwa na maswali yasiyo na majibu, ukachagua furaha yako juu ya hisia zangu. Nilijitoa sana mpaka nikajisahau. Leo nabaki kivuli cha yule niliyekuwa. Kwa maana sina furaha, silali. Kwa nini niumie kwa mwanamke ambaye nampenda sana? Najua umepunguza upendo na sio kupunguza tu, umemaliza kabisa. Siwezi kupata thamani yoyote kwenye dunia hii. Siwezi kufanya kitu chochote. Naomba shika kiswitch Sara, uniue. Lakini jua mwanamume mmoja tu ambaye anayekupenda ni Kobelo. Naelewa kaniki haiwezi kung'aa hata kwa jiki, na penzi la dhati huvunjwa na ziki. Shika kiswitch mamangu, uniue. Kobelo, hivi unajielewa kweli? Siwezi kuchafua mikono yangu kwa mtu aliyekufa moyoni mwangu. Kufa kwanza mwenyewe kimawazo. Kingine, mimi nina safari ya kwenda kutafuta Lulu. Sina haja ya kuhangaika na jiwe. Hapana, Sara, naomba unisikilize. Hebu niache. Hapana, naomba unisikilize Sara. Sara, mimi nakupenda Sara. Mpaka nimechukua maamuzi magumu haya. Tambua hata sekunde moja, hata nukta tu upendo wangu kwako. Sara, mimi ni nani? Kwa nini unanipitisha kipindi kigumu hiki? Kwa nini umezaliwa kwa niaba ya kuniumiza? Sijaamini hapo kwamba ni mwanamke umeletwa duniani kwa niaba ya kuniumiza, Kobelo. Naamini nakupenda sana. Sara. Yani unajua bosi, mimi nikimkubariki mtu namkubariki ndaki yani kutoka moyoni. Yani unajua kuna wakati fulani bosi, watu hawajuagi na magari mimi nakukubali wewe. Alafu bosi, kuna vyuma nimevikusanya pale. Unajua vile vyuma bosi, mimi kenda kuviuza pale. Hata nikipima kilo kama nasani kama sikosi kilo 10-15 hivi. Bosi, mimi naomba niruhusu leo nitoke navyo pale kwa mlinzi getini kaviuza. Unajua hali ya leo imekuwa mbaya sana bosi. Alafu bosi, huyo jamaa wa break aje mpaka sisi tufunge si break. Huyo jamaa nimezungumza naye jana na nimemueleza, akasema atatuma pesa leo afu nitakupa ukanunue pale kwa dola nani spare. Uchukue black and gold. Uchukue zile za Uingereza, wana za nani zile mieusi sana. So yeah. Kuhusu hivyo vyuma tutajua ninafanyaje. Ila nilichokuitia hapa, nataka unisaidie jambo moja. Kuhusu yule katoto. Sasa mimi nataka ukubali kachukua ile hela yake. Bali bosi, yani mimi nikusaliti wewe yani? Tulia kwanza. Wewe chukua ile hela yake. Wewe unataka kamioeso? Chukua ile hela, enjoy. Alafu akishakupatia
nipigie simu niambie tayari, afu takuelekeza nini cha kufanya. Fuata maelekezo. Ndalia boss, unajua. Ndalia mimi, unajua mimi boss ni si kwa yatima mimi boss. Yaani mimi unajua ndio sababu nikikuona namkumbuka kesa na mamangu marehemu. Mnafanana naye sana sura boss. Ndio maana unanipenda sana boss wangu vipi? Mtoka hata ufala wako. Nani anafanya mama? Kwa mtoka. Jamani boss, wewe bonge la boss. Ni mbona wewe? Yaani wewe mtu wewe. Kuna dekeza kizani swali mimi wewe basi tu mambo ya mimi haya. Nilikupa moyo wangu wote bila kipimo, nikawa kivuli chako. Safari zako mbona sizielewi mke wangu? Zimekuwa safari za ghafla, unaondoka bila ruhusa na unarudi kama mtu anayekimbizwa na kivuli chake. Hivi mimi ni mumeo au ni mlinzi wa getini? Hivyo mwanaume, una akili timamu? Kichwa chako kina saundi vizuri. Hivi mimi ni mtoto mdogo ambaye natakiwa kuandikiwa pasi sasa natakiwa nitoke? Ama nikitaka kutoka basi nipite kwa mjumbe wa nyumba 10, niseme mke wa Salim leo anataka kutoka, niandikiwe pasi natakiwa niende hapa, natakiwa niende hapa. Mimi ni mtu mzima. Nina uwezo kwenda sehemu yoyote kwa wakati wowote na nikarudi muda wote ninaojisikia. Samahani mke wangu. Hivi unavuta bangi? Mimi sikutukani. Na yazungumza haya kutokana na maneno yako. Na yazungumza haya kulingana na kauli zako. Yaani unaonyesha ni kama mtu aliyopoteza dira ya akili yake. Salim, unasemaje wewe? Umefikia tu ya kunitusi maneno makali kiasi hicho? Unasahau kwamba mimi ni mke wako, nahitaji heshima zangu. Yaani unanitukana matusi ya kinyama kiasi hichi, nitakwapia kwa jina la Mwenyezi Mungu. Haya matusi utayalipia Salim. Hivi unajua ni kwa nini unajeuri? Ni kwa nini umeamua kufanya kitendo hiki ambacho umekifanya? Ni kwa sababu akili yako inaoza. Na akili yako inaoza kwa sababu ya tamaa ya mali. Nilikupa moyo wangu wote bila kipimo. Labda nikwambie kitu. Kwenye hii sumu unaoitengeneza hii, usifikirie kwamba hii sumu itanipata peke yangu. Hii sumu itatumaliza wote, mimi na wewe. Sawa. Naona kabisa nimekuwa mtumwa wa tabasamu lako zaidi ya miaka 3. Leo hii unanitazama kama takataka iliyoletwa na upepo. Nahitaji kujua jambo gani kubwa sana ambalo lilofanya mpaka wewe ukanichukia hivi? Ama unavunja upendo pasipo kuwa na sababu kubwa sana? Kama kukupisha kwenye njia, mimi nitakupisha. Ila mimi naomba ujue kitu kimoja. Ni mwanaume mmoja ambaye sitachoka kukufuatilia, sitochoka kukung'ang'ania. Kwa sababu bado naamini wewe ni mke wangu. Wewe ni kila kitu kwangu. Ningekuwa kukata tamaa tayari nishakata tamaa. Vunja roho hiyo. Upepo unaleta vitu vingi Kobelo. Vingine vya thamani na vingine ni kama vumbi. Umekuwa vumbi machoni pangu. Na kazi ya vumbi ni kufagiliwa ili nyumba itakate. Ondoka kwenye njia yangu Kobelo. Sawa. Lakini nakwambia kitu kimoja. Mimi sitochoka kuomba. Nikiamini penzi letu inawezekana pia kuna vidudu watu wameingilia kati. Kwa sababu sivyo nilivyokuzoea sala wangu. Nitafunga na kusali. Unaongelea maombi gani Kobelo? Mimi na wewe ni ardhi na mbingu. Hata iwe vipi,
hatuwezi kukutana. Kwa hiyo unaweza ukanipisha nikaenda. Achana kabisa na mimi. Mwenyezi Mungu, kwani Sala kichomkuta kitu gani? Mbona mimi naamini ni mwanamke ambaye niliamini kabisa fungulo nichagulia. Lupao, una ajenda gani wewe pamoja na bosi wangu? Kuna kitu gani kinachoendelea kati yenu nyinyi wawili? Tena nataka unijibu mapema kabla ya kuonyesha rangi za kinyonga. Manake endapo natumia hasira zangu kufanya kanijibu, nadhani kesho utanikuta mimi nipo jela. Nataka uniambie tena, niambie ukweli. Una ajenda gani inayoendelea kati yako wewe pamoja na Salma? Kwani mume wangu kuna nini? Mbona sikuelewi? Unajifanya ujui. Ha? Nakuuliza, unajifanya ujui? Ina maana umeamua kunisaliti mimi na bosi wangu, si ndio? Yaani ndo anayekupa kiburi hapa mjini, ndo anayekufanya sasa wewe uniletee mimi dharau. Nataka uniambie kabla sijafanya chochote, kabla una date na Salim. Mume wangu, wewe uniheshimu. Yaani wewe uniheshimu kama anavyoniheshimu bosi wako. Si unasemaje? Unaongea nini wewe takataka? Unanichukulia mimi sawa sana wanafanya vijana wenzako, si ndio? Naongea na wewe. Chukulia simple wewe. Umeanza kunizoea. Wewe ni msaliti. Yaani unajua umefanya kosa kubwa, unataka unipande kichwani, si ndio? Hivi unaona? Kivuli chako kila ulipohitaji mwongozo, lakini kwako nilikuwa kama Sasa shemeji. Naam. Unajua mimi nimekutoa kule nyumbani kwa sababu nataka nizungumze na wewe kitu. Kitu gani tena? Nina shida. Shida ipi yote? Sina shida zangu mwenyewe binafsi. Na zinahitaji hela. Pesa tena jamani katoto? Pesa ya nini mamangu? Wewe shida zako zote si nimeshatatua, lakini haya, hiyo pesa shingapi labda? 300,000. 300,000? Katoto 300,000? Wewe. Hemu acha bwana. 300,000 yote ya nini? Mambo yangu binafsi, mambo ya kike. Umeona sasa? Kishaulizwa mnakimbilia kwenye mambo ya kike. Sawa. Hiyo pesa tukifika nyumbani mimi nakupatia. Nyumbani tena? Mimi nimekutoa kule nyumbani tuje kuzungumzia kwa maana yangu. Wewe unasema utanipa nyumbani. Nitumie kwenye simu. Sawa, nimekuelewa. Mimi pesa nitakutumia kwenye simu. Nitumie kweli? Kweli na hapa ningekutumia, sema ulivyonitoa pale mkuku. Simu yenyewe nikaiacha pale. Na kingine nilishakwambia, mambo ya shemeji haya
ni nyumbani, lakini huku unaniita mchumba wangu. Sawa. Sikia yangu. Niambie kitu. Mimi heshima yangu ni ya thamani sana. Yaani katu haiwezi kutokea nikatembea na mlevi kama yule. Si unaelewa? Na siwezi kukata tamaa ikafikia hatua ya kukota masalia ya baa. Yaani hicho kitu hakipo. Kiukweli rafiki yangu, nilivyosikia hili swala, nilisikitika sana. Moyo wangu uliacha kudunda kwa sekunde. Hivi, anapata wapi ujasiri wa kuongea hayo maneno? Na anapata wapi hiyo nguvu ya kusema huo ujinga? Kiukweli anaboa na anatia kichefuchefu. Kumbe umeliona eh? Cha kwanza yule hajazaliwa na damu. Kazaliwa na pombe. Maana ndo mwanamke wake wa kwanza. Mchepuko na mwanamke kudumu. Kwa hiyo mimi ni mwanamke wa thamani sana. Siwezi kuwa na yeye. Yaani katu haiwezi kuwa abadani asilani. Aswa umeneka vyema rafiki yangu. Kiukweli kuwa na yule ni sawa sana kujitia kitanzi chako mwenyewe. Pale hakuna mwanaume. Pale ni pombe mwanzo mwisho rafiki yangu. Achana naye. Wewe mbona bado mzuri? Utapata mwanaume aliye sahihi na mzuri zaidi. Sawa rafiki yangu, mimi nimekuelewa, lakini na mimi ndio hilo nilokuambia, siwezi katu kuwa na yeye. Katoto, mimi nitaendelea kukusira rafiki yangu. Yule sio mwanaume wangu yako. Yaani rafiki yangu, kamwe haiwezi kutokea mimi nikawa na yule. Haiwezi. Tuendelee. Salim, wewe ni zaidi ya ndugu yangu. Najua tulipotokea na hapa tunakoelekea. Ndugu yangu, hali ya biashara imeanza kuwa mbaya vibaya mno. Kinitazama mimi na matatizo mengi sana nyumbani kwangu. Na matatizo ya kifamilia makubwa sana. Na mengine hata sijui nayatua vipi. Lakini nikitoka nyumbani, nikija ofisini, huwezi kuta nazungumza au akili yangu inawaza mambo ya nyumbani. Kwa sababu nikitoka nyumbani, nakuwa nimeacha pale pale. Sasa, wewe unavoleta matatizo ya nyumbani kwenye biashara, ndo haya yanayotokea. Biashara inayumba sana Salim. Na tunakoelekea mimi kuvumilia itakuwa basi kabisa man. Ile ni biashara. Umeanza vizuri sana Ruta. Umeanza ofisini, nyumbani. Ofisini, nyumbani. Sasa hapa ni nyumbani kwangu mimi. Hapa ni nyumbani kwa Salim. Hapa sio ofisini Ruta. Hayo maswala unaonieleza, subiria tutaenda kujadiliana ofisini. Umeona? Hilo ndo tatizo lako man. Unaendekeza sana mapuuza. Unadharau unachokuambia. Oya man, elewa. Zingatia script, nimekwambia sitovumilia tunakoelekea. Alafu mbona unajiendekeza sana man? Kwa nini unapenda kujiendekeza? Oya sikiliza man, ujue wewe ni mwanaume. Weka mikazo man. Onesha mikazo kama mwanaume. Mbona unalegeza sana man? Vitu vidogo vya mambo ya kifamilia unaleta kwenye biashara. Oya, mara mwisho nakwambia nitashindwa kukuvumilia man. Business to business man. Yaani katika siku ambayo umenikuta vibaya Ruta. Siku hii umenikuta vibaya sana. Yaani umenikuta vibaya mno. Ndugu yangu. Leo. Mungu nishikilie mimi. Nilikupa moyo wangu wote. Mambo sauti. Poa. Mbona tembea kama unakimbizwa? Shida nini? Siku hizi simu upokei, text haujibu. Unanikwepa tu kama ukoma. Au rafiki sasa hivi mkwama dapo la takataka.
Hapana Katoto, usifikirie mambo kwa upande wa pili. Ni majukumu tu yamenibana, na kama unavyojua maisha ya sasa hivi yanahitaji kutengemaa. Pia naomba unisamehe sana kwa kutosikia sauti yangu. Sawa, ila kizini hapa hakuna siri kinajia. Anasikia kwa pia zote pale kwa na Mwagama. Je, kinafanya mbona anataka kupoa? Hizi taarifa hazina ukweli wowote ule. Katoto, naomba usipende kufuatilia maisha yangu. Pia naomba hizi habari ziishie hapa hapa. Na usipende kuniongelea upumbavu kama huo. Unanivunjia heshima. Pole mwana. Sikujua kama swala hili la Mwagama itakuwa nyeti hivyo. Baba nisamehe. Nilikupa moyo wangu wote bila kipimo, nikawa kivuli chako kila ulipohitaji mwongozo. Kulikoni mwenzangu? Na ukuniambia kama una safari. Haya, safari ya wapi? Kwani wewe nani mwenzangu? Mpaka nikupe ratiba ya maisha yangu. Hivi, mbona unapenda kujivika vazi la ulinzi ambalo hata huendani nalo? Sikiza nikwambie. Mimi sipangiwi maisha. Morini, mimi ni mumeo. Mimi ni mume wako wewe. Na kingine mke wangu, mimi nachokifanya hapa ni usalama wako mke wangu. Hilo tu basi. Usalama? Usalama huko unaongelea Salim. Yaani unanifanya nijisikie vibaya kama vile niko gerezani kila nikitoka na kukuta mlangoni. Mimi nitatoka muda na utaka na nitarudi muda na utaka. Sijui unanielewa? Usipende kujipa thamani kwenye maisha ya watu wewe. Saida, shida gani kwani? Wewe ni rafiki yangu wa miaka nenda rudi. Leo Katoto amenivamia dukani na kuniambia kuwa mtaa mzima unajua kama mimi natoka na Mwagama. Naomba uniambie ukweli. Wewe ndio ulopeleka redio matangazo? Saida, unawezaje kuniuliza swali kama hilo mimi? Mimi ambaye nimehifadhi siri zako zaidi ya kaburi. Nawezaje kukusaliti kwa Katoto? Na unamjua fika Katoto ana mdomo mrefu kama chuchunge. Saida rafiki yangu, siwezi fanya hivyo hata kwa mtoto wa bunduki. We Katoto. Katoto, hebu simama kwanza. Kwa nini unamchafua Saida na habari za Mwagama? Na bado unanitumu mimi kama ndo mtu asiri. Unataka kuvunja urafiki wetu? Urafiki gani unaojengwa na hofu? Alafu kingine, mimi sijamchafua. Nimempa nafasi ya kujisafisha. Lakini ukiona mpaka mtu anapani kiasi kile, ujue kuna kodi imevunjika. Moshi hauji bila moto, Sara. Nilikupa moyo wangu wote bila kipimo, nikawa kivuli chako kila ulipohitaji. Sara, habari yako? Safi mambo. Poa. Samahani Sara kwa kunisubiri muda mrefu. Usijali, kawaida, niambie ulichonitia. Sara, najua ni rafiki mkubwa sana wa Katoto.
na naomba unirahisishie njia kwa Katoto. Gumbwa, naomba unisikilize vizuri. Katoto ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Hisia za mtu ni madhabahu takatifu. Sihitaji kuwa daraja la mapenzi yenu. Kama unampenda, mfuate umwambie mwenyewe. Sio kuingilia Sara, ni kunisemea mema. Unajua ukizungumza naye wewe, njia itakuwa rahisi kama kumsukuma mlevi mtaroni. Sara, sio kwa ubaya. Naomba nielewe basi. Naomba unifikirie pia katika hili. Hapana Gumbwa. Sihitaji kubeba lawama za moyo wa mtu. Kwa hiyo nenda kapambane mwenyewe. Mbona ni simple tu? Sara, sio kwa ubaya. Ila naomba ujipe muda. Utafakari katika hili. Mfanyeni haraka haraka. Kwani hii gari ina changamoto gani? Na mwenye nao amenipigia simu sana. Au ina shida gani hii gari? Hii gari shawaka. Sima bado tujalipiwa na upande wa redio ni jukumu la fundi mwingine. Huko ni umeme. Ila samani boss Salim. Unajua kuna mambo yanaumiza sana. Na sio unafanya hivyo kwa makusudi ili ndio kunumiza katika moyo wangu au vipi? Hivi unaona mazoea gani na mke wangu ambaye anakufanya wewe usubutu hata kumpatia mtaji mke wangu mimi? Imenistajabisha sana. Salim, hakuna kitu ambacho mimi sipendi kama mtu kumzoea mke wangu. Na kama unataka kunisaidia mimi, naomba mke wangu asijue kwa sababu inakuwa ni dharau. Hebu tazama hii boga. Gumbwa. Ndio maana mimi nakwambia ndugu yangu, hapa hauko sawa sawa. Hapa kuna nati moja imelegea. Hauko sawa sawa kabisa. Hivi Gumbwa, mke wako alikuwa na msingi tu wa biashara mzuri. Na ni msingi ambao wewe umeuvuruga. Tayari pale hafungui ofisini. Sasa mimi kuchukua kijipesa changu mfukoni na kumpatia ili arudishe ofisi yake nimekosea? Nataka unijibu hapo. Nimekosea? Nataka kujuzwa hapo. Nimekosea? Osari, wewe ndio upo sahihi, si ndio? Yule ni mke wangu mimi. Wewe ni muda gani ambao unakaa nao mpaka unazungumza maneno kama hayo yote? Sasa inamaanisha kwamba wewe na mimi tumemuoa wote mke wangu. Sasa huko unaenda kuharibu na huko unaenda kuchoma kabisa. Nisikize Salim. Naomba ukae mbali na familia yangu. Kaa mbali na mke wangu. Mimi mpole sana. Lakini na roho ya simba. Sawa simba dume. Kwa hiyo hutaki mimi nijihusishe kwenye familia yako kwa lolote? Asante. Sipendi unifatefate. Nachukizwa na tabia yako unavyokuwa unanitaita ovyo. Haya, naomba uniambie ulichonitia. Kiukweli Sara, muonekano wako tu na mimi kukuona kwangu ndio furaha yangu. Kwa hiyo kiujumla mimi napenda muda wote niwe nakuonaona. Haijalishi umenikataa. Unajaribu kuniweka mbali na uwepo wako. Mimi ni mwanaume mmoja ambaye sijaumbiwa kukata tamaa. Kwa sababu ni mwanaume ambaye nakupenda sana. Kwa hiyo haijalishi ikitokea umenitukana, haijalishi ikitokea unanizalilisha hata mbele za watu, mimi kwangu kawaida sana. Kwa sababu nimechagua kukupenda. Kobelo, naomba unisikilize. Na unisikilize vizuri na ya kuingie. Sijui unanielewa? Nipo kwenye mahusiano.
na huyo mtu wangu tayari kashakubua. Utachagua vitu hivi viwili: uendelee kunifuatilia uhatarishe maisha yako, au uache kunifuatilia uweze kunusuru maisha yako. Kobelo, kaa mbali na maisha yangu. Sara, nimechagua Anzi kufia kwenye kidonda. Kwa chochote kitachonikuta kwangu ni jambo la kawaida sana. Kwa sababu gani? Nishapa kwa Mungu wangu. Pumzi yangu itakatia mikononi mwako. Kwa hiyo ni wewe tu. Kobelo utamuacha kwa namna gani? Atakufa kwa namna gani? Kobelo anakupenda sana. Sijaombiwa kukata tamaa. Endelea kujizima data. Nitakuwa mke mkubwa, utakuwa mke mdogo. Namjua yule vizuri akili zake. Endelea. Nilikupa moyo wangu wote bila kipimo, nikawa kivuli chako kila ulipohitaji mwongozo, lakini kwako nilikuwa kama si kitu. Mapenzi yangu. Mbona hivyo ndugu yangu? Umekasirika? Kipenzi, mbona umechelewa sana? Mimi nizani kuwa utofika. Mimi nisingeweza kuacha kufika. Na huko mtaani nilikokuwa nikipita, huwezi amini macho ya watu walivyokuwa yakinitazama. Yaani kuna muda nahisi kama macho yao yamebaki kwenye mgongo wangu. Hata mimi nina hali hiyo hiyo. Wakati nipo kisimani, Bi Zawadi alipita na kunitolea macho ya shaka sana, mpaka niliogopa. Na kuniambia kuwa sikukuu iliyopita nilikuwa na furaha sana wakati nilipokuona wewe unacheza bao. Na hapo ndipo tatizo lilipoanzia. Ujue Sauda, mimi na wewe sio waigizaji wazuri kusema labda tunaweza tukaificha hii siri. Na ndo maana unaona hayo yote yanaibuka. Tunashindwa kuficha hisia zetu. Na kama wakijua, na unajua fika babangu hatanielewa na ndugu zako hawatakubaliana na uhusiano huu. Bado tuko njia panda. Wasiwasi wangu mimi ni mkubwa kuliko hofu ya kupigwa. Sauda, nachoogopa mimi ni kukupoteza wewe. Na uwaga likija hilo wazo kwamba kuna siku utakaa mbali na mimi. Lakini kwangu imekuwa machozi na majeraha moyoni. Nimechoka. Sasa tufanye nini? Mimi naona tuache kukutana hadharani. Unasema nini wewe? Sauda, wewe ni pipi yangu. Si unanielewa? Yaani kusema kwamba tusije tukaonana tena, hiyo kwangu haiwezekani. Yaani labda tuseme tubadilishe sehemu ya kuonana. Ujue hapa ni njia panda. Kuna watu wanapita wanaenda mashambani. Kuna wengine wanapita wanaenda mijini huko kwenye makazi yao. Tubadilishe tu sehemu ya kuonana, ila sio kwamba tusionane kabisa. Dadi, uko sahihi kwa unachokisema. Kwa sababu si akishajua mtu mmoja tu
basi kijiji kizima kimejua, na penzi yetu ikishakaa midomoni kwa watu, basi tukae tujue fika itafifia. Na mimi sitamani kuona hivyo. Natamani kuona penzi letu linadumu na tunafika mbali. Penzi letu sisi haliwezi kufifia. Au nataka lififie? Taje. Vipi sawa, mbona naangalia hivyo? Hivyo unajua kwa nini sifa za watu? Saida anajifanya yeye ni malaika mbele za watu. Alifanya huruma sana. Wakati chini ya mambawa zake kaficha madudu ya kila aina. Nataka mtaa wote ujue rangi yake halisi. Lakini katoto, ichuki yote ya nini? Kuna maribia mwenzako maisha kwa maneno ya kusikia. Kusikia? Maneno ya kusikia. Mimi maneno sitotoa barabarani. Na kingine, mimi ushahidi wangu ni ushahidi wa maneno nayo yasema. Wewe ukishafanya hivyo unafaidika nini? Hata wewe pia haikuhusu. Utakuja kujua bandani. Baby, samahani. Kuna kitu nilikuwa nimesahau kukuambia. Kiss. Gumbwa. Nilikupa moyo wangu wote bila kipimo. Usali. Nikawa kivuli chako kila ulipohitaji. Kumbe ni wewe ambaye unamleta shemeji yangu maporini. Sijategemea. Ngoja kwanza Gumbwa. Wewe unafanya nini hapa porini? Hivi wewe si nimekutuma uende kule galani? Najiuliza kosa langu lilikuwa nini hasa. Nilipenda kwa dhati bila masharti wala hila. Lakini kwako mimi nilikuwa wa kupita tu njiani. Gara mbegu? Gara mbegu wapi na wapi na kazi zetu za garage? Nasikize boss Salim. Naona sasa umeshaanza kuchanganyikiwa. Tena umechanganyikiwa vibaya. Yaani sio kidogo. Relax. Shemeji. Gumbwa, naomba tusifikie huko. Tufanye tu yameisha kakaangu. Nyamaza wewe. Unazungumza kuhusu nini wewe? Salim, nilikukataza kufika nyumbani kwangu. Tena, hiki kikombe unachokitengeneza, hii sumu, hutokaa ukanya ukaimaliza. Nisikilize Gunu. Tena unisikilize vizuri sana. Wewe nenda kafanye kazi yako. Fanya kazi yako vile unavyohisi wewe ukifanya itakuwa ni vizuri kwako. Tena uifanye kazi yako kwa uweledi wa hali ya juu. Mimi na Sauda tunapendana. Yaani tunapendana sana. Na huso mchezo wa kuigiza. Haya ni maisha halisi ambayo tunayaishi. Na mimi nimekueleza hivi kwa sababu wewe ni rafiki yangu na ninakuheshimu. Heshima? Heshima? Heshima gani unazungumzia wewe? Bosi Salim. Mkwe Salim. Tangu lini wewe ukaniheshimu mimi? Yaani jambo ambalo umelisahau ni dogo sana. Kwamba mimi heshima kwangu ni pesa.
noti nyekundu nyekundu ndo heshima ambayo inaweza kanifanya mimi nikatoka hapa nikaenda kanunua ugali, nikanunua kamnyweso nikanywa, na nikaweka heshima baa, nikawanunulia walevi wote wakaniona mimi ndo boss. Sasa sijui unazungumzia heshima gani? Alafu sasa mnaona unajisahau sana. Umesahau kwamba baba zenu nyinyi wote ni maadui wakubwa, yani paka na panya. Sasa vipi kama mimi hii taarifa nitaenda kupeleka kwa baba yako na kwa baba yake huyu binti? Naomba turahisishe mambo na kufanya yaishi. Wewe ulikuwa unataka kitu gani ambacho kitafanya haya ulioyaona hapa yaishie hapa hapa njia panda? Ewa, ayo sasa ndo maneno ambayo mimi nitarajia kuyasikia kutoka kwa bosi wangu Salim. Wanajiita Salim Bey. Kuna mambo mawili tu ambayo mimi nahitaji kutoka kwako. Jambo la kwanza, pale ofisini garage, mabosi ni nyinyi wawili, yani Salim pamoja na Ruta. Pia kuna mtu mmemwajiri ambaye ni foreman anayeongoza vijana wote na kuwalipa. Sasa ile nafasi ya foreman nataka nipewe mimi, na yule atolewe kabisa pale. Yani wale vijana wote wawe under control yangu mimi. Yani kabla hujafikia kuwaletea nyinyi taarifa, wafike kwangu kama foreman, mimi ndio niwape nyinyi taarifa. Lakini jambo la pili, kutoka kwako wewe peke yako, nahitaji pesa. Gumbo, huo ni usaliti mkubwa sana. Ina maana sikiliza, hadithi kati yangu mimi na wewe bado inaendelea. Nilikupa moyo wangu wote bila kipimo, nikawa kivuli chako kila ulipohitaji mwongozo, lakini kwako nilikuwa kama si kitu.